mambo imechemuka. Nadela kuchamba. Halo, mambo imechemuka. Imechemuka. Infinity Kesho Eldoret. Mzee Buga, nitakuwa ndani ya nyumba tunafanya makamuzi hali ya juu. Alo, tafuta noti. Kuja na yeye kesho Infinity tumalize. Hey, itakuwa Kalenjin night lakini tutachanganya hapo tulete pia Nairobi night ndani ya Kalenjin night. Alo, Eagle Fist kaka. Kaka yake. Gari ya YY imepata punch up mstuni. YY alikuwa anaenda kasho. Hii ni gari ya YY koja. Hii ni gari ya YY. Mambo. Uko sawa? Bro. Wapi YY? Mambo uko sawa? Blaga tuna. Sorry, number? Number 1 in Kenya. East Africa number 1. Number 1. Mzee pesa ndo kila kitu man. Maji molio. Mambo imefanyaje? Mambo imechemuka. Mambo imefanyaje? Unafurahia kuona buga. Miaka ni ngapi? Miaka ni 50. Miaka ngapi? Ni 650 buga. Na tuko wapi? Tuko Nyahururu. Alafu maboys mnasemaje? Buga tumemtambua sisi. Mambo imechemuka. Mambo imechemuka. Mambo imechemuka. Bwana buga. The gun. Mwenyewe. Yeah. Mambo jipin sector start shit anything that us. Mafia boss call me Tita on. Department sex with Andemon. They girl them with Andemon Kitale. Club touch tonight. That's how watu wasabudu limazana nao. Leo ni club touch pale Kitale. Watu wa endebes. Make sure umeingia kwenye base. Mambo ichemuke. Mambo inendelea kuchemuka. Alo ni bunga. Leo tunakinukisha. Kata ya keto mzee.
best interviews, comedy, music, killer kids, the best of entertainment. For every story that is happening around the world. Subscribe. Turn on post notification. I post. I'll see you. Like and share.